suangali tami mkwakuto on love. Sese pangri mabini. Sese ma, wana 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 la. Tome nga kuke mke mwala. Sabu na weli ensami sapu sila wali ima kwa wali gana wali. Kumtanga ya padu. Hado, kantanga se ba. Apada mga. Lady na hewi. Wana ni, anana ndoko ikenesa kene. Apada. Minam na na hewi.